Habari na karibu kwenye Life Skills Program for Kids. Mimi naitwa Hilda Ngaja, ni trainer kwenye session hii. Na leo tuko na watoto wa kuanzia miaka 8 mpaka miaka 14. Lengo la siku hii ni kuwapa watoto elimu ya maisha, haswa kuhusiana na masuala ya self-respect, dalili za ukatili na jinsi ambavyo wanaweza kureport, lakini vile vile tunawafundisha kuhusu personal hygiene na vitu vingi sana kuhusu maisha marafiki na vitu vingi pia kuhusu maisha yao ya kila siku. Basi karibu to join na yes, hii ni Life Skills Program. Anything I can talk about, okay?